Gen men. Let's go. Do it for the many. Tamasha la msanii Rihanna ambalo hufanyika kila mwaka la maonesho ya mavazi pamoja na mitindo la Savage and Fenty. Kwa mwaka huo litafanyika Novemba 9 na hili itakuwa ni tamasha lake la 4 tangu mwaka 2019 kuanzishwa na Savage and Fenty. Ukiachana kuwa ni tamasha la maonesho ya mavazi pamoja na mitindo, lakini pia hujumuisha mambo mbalimbali ya kisanaa ikiwemo michoro, muziki na masuala mengine ya kitamaduni. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram siku ya jana, wa Rihanna alithibitisha rasmi list ya wasanii ambao watahusika kutumbuiza kwenye tamasha hili, ambapo wasanii hao ni Anita, Burna Boy kutoka Africa, kuna Don Toliver pamoja na Maxwell, huku special appearance ni kutoka kwa Angel Guerra, kuna Evan Gray, kuna Bell Poach, Carol Van, Damson Idris, Iron Shake, John Smalls, Comrade, Lara Stone, Lay Sign, Masai Martin, Precious Lee, kuna Ricky Thompsons, kuna Sherry, kuna Sam Lai, kuna Tara P. Hanson, kuna Tara Page, kuna Winston Duke, kuna Zach Michael pamoja na wengine. Na tamasha hili litapatikana exclusively kupitia Prime Video on Amazon. So hii ni tamasha jingine kubwa ambalo msanii Burna Boy anaweka historia nyingine kwa kutumbuiza kwa mwaka huu wa 2022, tena tamasha la msanii Rihanna upande maonesho ya mavazi pamoja na mitindo. Hii hapa ni SNS, mini gentleman.